Sasa wewe ni mwanamke wangu, naomba uachane naye. Yaani nakuomba uniachie mimi, kwa sababu nimetoka naye mbali tangia tupo vidudu mpaka tumemaliza chuo kwa pamoja. Kwa please, naomba uniachie. Yeye ndo mwanamke wangu wa pekee, kwa malengo yangu ya kuoa na kujenga naye familia. Unaponiambia kwa niachane naye, nakuwa sikuelewi. Unajua, ni kweli sikio la kufa alisikiagi dawa, na yule ambaye anashupaza shingo yake mwisho wake huvunjika. Sasa wewe endelea kutokunielewa, lakini mimi nakuelewesha tena kwa maneno yaliyonyooka. Na hivi ninavyozungumza na wewe, huyo mwanamke tayari ana mimba yangu. Kwa hiyo you are required to leave the place. Kwa hiyo umejipanga kuvunjavunja moyo wangu vipande na kuteketeza kabisa. Kuna wakati mambo yanatokea ukihisi kama unaonewa au unatendewa ubaya, lakini si hivyo. Mimi hapa ninapozungumza ninakuokoa wewe. Sijapenda uendelee kuishi sehemu ambayo haina faida kwako. Yaani kiufupi, na kutaka wewe uachilie ngazi, ili mradi uishi kwa amani, umtafute mtu ambaye atakufaa wewe. Lakini wewe kuendelea kukaa hapa, unapoteza muda. Sorry brother. Upweke unatesa, kuachwa kunaumiza, mapenzi yanachoma moyo, moyo unalia, unalilia mapenzi. Kupendwa ni raha, kupenda ni karaha. Nimekupendea sura na shepu, uzuri wako ukanichanganya, nikasahau vitu vya msingi kwenye mahusiano. We kipepo, mbona unapepea na moyo wangu? Kila upepo unakoenda, niachie moyo wangu umeulewesha. Kwa mwanangu, umeamua umtumie mdogo wangu unavyotaka, umchezee alafu vile vile umemwacha. Sio kwamba nimeamua kuchezea mwanangu. Mdogo wako ameshindwa kutambua thamani ya upendo wangu kwake. Ameshindwa kujua thamani yake kwangu. Thamani gani unayozungumzia wewe? Hebu nikwambie kitu kimoja. Mdogo wangu mimi sio chombo cha starehe. Wewe ni mdogo wangu, ni damu yangu. Cheza na vitu vyovyote unavyojua wewe, lakini usicheze na mdogo wangu. Ndugu wako sio kwamba simpendi. Ndugu wako nampenda sana. Ila tatizo tu, kwa mdogo wako mwanangu amekuwa malaya, kahaba, hashikiki kila mtaa wake. Wala aniheshimu mimi, anaheshimu watu baki kuliko mimi, watu wa karibu. Sijui nijidanganyaje kuingia kwenye familia yao. Unasemaje wewe?
Ujinga na wewe. Kwamba wewe sio mwanaume. Mbona ndio wako nyumbani mpaka sasa hivi? Sikiliza nikwambie. Kamwe usisubutu kuita familia yangu mimi ya kizinzi. Mdogo wangu mimi sio malaya. Oya, familia yangu mimi iheshimu. Sawa, nimekubali nimekosa. Ila usihukumu kabla kujua nani mwenye makosa. Wewe na wakati mwema. The shadow in the hallway, where's your face? A ghost of promises I can't erase. The coffee is cold, the silence is alive. Kaka, mimi hapa napiga picha. Kaka, upweke unatesa, kuachwa kunaumiza. Ndugu wangu Jennifer, ni kwa nini mmeizika mioyo yetu ingali bado sisi tupo hai? Sisi tuliamini kuwa wewe na pacha yako Hanifa mmekufa kwenye ajali ya gari ambalo lililipuka moto. Kwa hiyo kiufupi, tuliweka msiba, yaani tumewazika. kaka Vaito, ile siku mimi na Hanifa tulipona, kuna mtu alikuja kututoa kwenye gari tukiwa bado tupo hai, na siku ya machafuko tukaambiwa mmefariki, tukakosa makazi, ikatubidi tutumikie umoja wetu. Pole sana mdogo wangu, mmepitia makubwa ambayo hayalingani hata na umri wenu. Kwani Hanifa yuko wapi? Hanifa yupo, kuna mali amefungiwa. Kwa maana itakiwa watu wajue kwamba sisi tupo wawili kwenye huu umoja wa ukuta mweusi. Mimi nilikuwa na shauri kitu kimoja, wewe pamoja na mdogo wangu, naomba mjitoe. Naomba mjitoe. Hapana, hawa watu ni wazuri, si wabaya, wanapigania haki na uhuru wa watu pia. Muda wangu umeisha, nimepewa mzigo huu nikupatie wewe, unajua pa kuupeleka.